Amen. Haleluya. Yesu ni mwema, Yesu ni mzuri. Tunaendelea kipindi cha somo letu zuri kwa habari ya kuponya mioyo yetu, kuponya fikra zetu, mawazo ambayo yaliyojeruhiwa na matukio mbalimbali ambayo tumekutana nayo kwenye maisha haya ya hapa duniani. Sasa tukajikuta sisi ni wahanga, ni wagonjwa, tuna akili zimepotea. Wakati mwingine mtu unasahau, unapoteza kumbukumbu, au wakati mwingine unakuwa na uchungu kwenye moyo, unakuwa na uchungu kwenye mawazo. Sasa tunaendelea na hili somo ambalo linalosema uponyaji wa fikra zetu au mawazo au akili zetu. Tunawezaje kuponya hizi fikra? Tunawezaje kuponya mioyo yetu? Pengine tumejeruhiwa na wapenzi, pengine na mazingira au matukio mbalimbali katika mazingira tunayoishi, maana yake tukashindwa kutawala zile akili zetu, na hii ni hatari sana. Kwa hiyo ni hatari sana, kubwa mno, kwa sababu kuna matukio mengi ambayo yanatokea katika mazingira yetu ya kila siku ambayo sio mazuri. Kuna misiba, kuna majanga na mabalaa mbalimbali zinazotokea katika maisha yetu. Kama ukiruhusu mambo hayo ya kutawale fikra zako badala ya wewe kuzitawala fikra zako, kwa hiyo ni hatari mno. Ni hatari kuliko hata ugonjwa wowote ule unaojua wewe duniani, kwa sababu unaposhindwa kutawala fikra yako ndiyo chanzo sasa cha magonjwa kuzalishwa kwenye mwili wako. Unajua, unapoweza kuitawala fikra yako unafurahia, hata afya yako inachanua, ngozi yako inachanua. Sasa unaposhindwa kutawala mawazo yako, akili yako, pengine umejeruhika sasa, lakini ukashindwa, au misiba huu, unajikuta kuna watu baada ya mume wake kufa au mke wake, kwa sasa anakuwa na yeye mgonjwa, pressure, kwa anakuwa mgonjwa, hawezi tena. Huyu mtu maana ameshindwa kuitawala ile fikra, ameshindwa kutawala. Sasa fuatilia somo hili kwa habari ya uponyaji wa hii akili yako, kuponya moyo ulio nao, na tutaweza kuangalia pia katika somo hili adui mkubwa wa maisha yako. Ukisoma Biblia Wakorintho wa pili 10 mstari wa 5b, Biblia inasema hivi, neno la Mungu liliweka bayana kabisa kuwa tuna uwezo wa kutawala fikra zetu. Katika hiyo Wakorintho 10:5b, neno la Mungu, tukiteka nyara fikra ipate kumtii Kristo. Tukiteka nyara, unaona maana yake kuitawala akili yako, kuweza kuikontrol akili yako, au kuweza kujitawala. Au ndio maana mtu asipoweza kujitawala, unakuta unaweza kufanya tukio alafu baadaye ndio kaanza kujilaumu, baadaye ndio kaanza kujuta. Kwa nini? Maana yake nasema tukiweza kuteka fikra, maana yake unapozungumza fikra yake akili, mawazo au maamuzi. Kwa ndani ya ile fikra, akili, kuna akili ya Mungu, kuna akili ya duniani, kuna akili yako wewe binafsi, halafu sasa kuna akili ya Mungu. Sasa Mungu anataka tuteke akili zetu hizi ili ziendane na akili ya Mungu. Maana yake mawazo yetu ili yaendane na mawazo ya Mungu katika kuamua kwetu na kutenda kwetu, ili vipatane, viendane. Tukiteka nyara fikra, tukiteka nyara akili. Sasa usipoweza kuiteka akili yako, ufahamu wako, moyo wako, utajikuta akili ya nje inakutawala, kwa sababu shetani, mapepo yana uwezo kuingiza akili ndani ya mtu, maamuzi ndani ya mtu, yakakuamulia, yakakulazimisha ufanye kama yanavyotaka menyewe, sio kama unavyotaka wewe. Ndio maana unasikia watu wanasema anaingia kwenye ndoa halafu anasikia tena kutoka kwenye ndoa. Yaani kaingia kwenye ndoa, ghafla anamuona mme mbaya, ghafla anamuona mke ni mbaya, yaani hatamani kushiriki naye, hatamani kutenda naye tendo la ndoa. Yaani kuna yale mazingira unaamuliwa kwenda kazini, unasikia kutokufanya kazi. Mimi nimekutana na watu wa namna hiyo, yaani yeye hataki kabisa, anashinda ndani tu, hataki kazi,
amepata ajira zaidi ya moja, akipata anaenda anaomba kwa kupushiwa na wazazi wake, wanapush, nenda kafanye kazi, lakini akifika halipoti kazini. Kwa unakuta ni mtu wa kushinda ndani, sio yeye, akili yake inatawaliwa ndani, kuna power inamtawala. Kwa hiyo shetani ana uwezo kuitawala akili yako. Maana yake baadaye unaporudi kwenye hali ya kawaida ndio unajiona kama vile. Sasa ndio maana Biblia inasema tukiteka nyara fikra, tukiteka nyara akili, tukiteka nyara mawazo, ipate kumtii nani? Sasa Kristo. Kwa kutawala fikra unahitaji kwanza ufahamu kuwa na uweza wa kutawala fikra zako, yaani kuitawala akili kwanza wewe mwenyewe binafsi nje, yaani wewe uweze kujitawala. Unajua kuna ile akili by nature, ile akili ya asili. Kuna ile akili tu ya asili ya uwezo ambao Mungu kampa mtu. Sasa iweze tu ile kutawala. Sasa unapokuwa na ile akili ya ziada, sasa ni virahisi sasa ile akili ya Mungu unapoipokea, ile imani ya Mungu unapoipokea, unafanya sasa akili yako iweze kujitawala. Nje ya hivyo, maana yake unakuwa, ndio maana kuna watu unaweza ukawaombea, lakini kwa sababu akili yake hana uwezo wa kujitawala, unakuta ataendelea kutawaliwa. Kwa nini? Yeye akili yake hana uwezo wa kujitawala mwenyewe kwenye maamuzi yake, hisia zake, matendo yake. Si umenielewa vizuri? Kwa lazima sasa uifundishe akili yako iweze kujitawala. Amen. Kwa hiyo kutawala fikra unahitaji kwanza ufahamu kuwa na uwezo kujitawala fikra zako na wa jinsi ya kutawala fikra zako. Halafu unahitaji nia au shauku ya dhati ya kuwa na uthabiti wa fikra zako, ile kiu. Yesu alisema heri wenye kiu na njaa. Ukisoma Mathayo sura 5, heri wenye kiu na njaa ya haki, maana hao watashibishwa. Kwa hiyo lazima uwe na uwezo wewe mwenyewe, uwe na shauku, uwe na kiu kuitawala fikra yako na kupata akili nyingine kutoka nje. Unajua akili inaweza ikapokelewa kutoka nje, mtu akakukontrol, mtu akakuongoza, mtu maana yake akakushikilizia akili. Tumeelewa? Kuna yale mtu akaishikilia akili yako, akakushikilizia akili, wewe ukawa huna uwezo wa kufanya maamuzi, wewe ukawa huna uwezo wa kujiamulia kwenye maisha yako. Sasa lazima sasa uwe na kiu, uwe na shauku ya dhati, kuwa na uthabiti wa fikra zako, yaani uwe na fikra zako, akili yako. Halafu unahitaji mazoezi. Mtu ambaye hajazoea kutawala fikra zake, mtu ambaye hajazoea kutawala fikra zake, inaweza kuwa ni jambo gumu mno, lakini fanya mazoezi, lakini kwa kadiri mtu anapofanya mazoezi ya kutawala fikra zake au fikra zako, utaendelea kukua katika utawala wa fikra zako, na taratibu utajifunza kufungia aina fulani ya mawazo nje ya ufahamu wako. Mwisho utajikuta una uwezo wako wa kutawala akili yako, fikra zako. Ufahamu wako utazidi kuongezeka siku hadi siku. Mtu asiyejenga mtazamo sahihi wa fikra na kuwa na uthabiti wa fikra zake ni mtu mwenye furaha. Utakuwa na furaha usipoweza kuitawala fikra. Ndio maana katika somo hili uponyaji wa fikra, maana yake moyo, akili yako. Kwenye Methali unapozungumza akili inakaa kwenye moyo. Sasa unawezaje kuiponya hii akili yako? Nachokuambia, tembea kazi. Wewe waone watu wanatembea, ona watu, lakini ndani ya mioyo yao imejaa damu, mioyo yao ina majeraha, mioyo yao ina maumivu makali. Sasa fanya mazoezi, uwe na kiu na shauku, uwe na njaa. Yesu anasema heri wenye kiu na njaa ya haki, maana hao watashibishwa. Utakapokuwa na kiu, utaanza kuitendea kazi akili yako. Bila hivyo utatembea kwenye akili ya watu wengine.
utaishi kwenye akili ya watu wengine, utaishi kwenye mawazo ya watu wengine. Mungu anataka uishi kwenye mawazo yake. Neno la Mungu ni mawazo ya Mungu. Neno la Mungu ni akili ya Mungu. Neno la Mungu ni sauti ya Mungu. Neno la Mungu ni mawazo yake. Sasa Mungu anataka tutembee kwenye akili yake, mawazo yake, ufahamu wake. Sasa ndio maana anza kujitawala binafsi, anza kutawala moyo, anza kutawala akili. Sasa ndio maana shetani anatumia ujinga mtu alionao, ili mapepo yanatumia mtu ujinga alionao, ule udogo wa akili yake, uchanga wa akili yake, kutokuweza kuitawala. Kwa shetani, ndio maana watu wangu wanaangaza kwa kukosa maarifa. Maana yake kuna maarifa yanatakiwa uwe nayo, uwe na shauku ya kuyapokea, uwe na shauku, alafu sasa uweze kuyasimamia yale maneno uliyoyapokea kutoka kwa Mungu. Amen. Unapoweza kuyasimamia, utaweza kujitawala. Sasa hakuna pepo wala giza wala kujiua wala kujinyonga. Wanaojinyonga, wanaojiua kisa mapenzi au maisha, ni kwa sababu ya kutokushindwa kuitawala akili yao. Ona, au walisikia hofu na mashaka kutoka nje. Sasa endelea kufuatilia kipindi hiki, somo hili ambalo litaweza kukujenga na kukusaidia. Mungu akubariki. Lakini pia tuko Telegram kwa ajili ya maombi ya live. Njoo huko tuweze kuomba pamoja, ili uweze kufunguliwa katika fikra akili yako. Mungu akubariki. Amani iwe kwako. Amen.